Bwana Enoki akiimba ule wimbo ule wao unatakasa sana. Eh. Mimi na jamaa za kimya siongei. Yes. Ongei kwa sababu unajua kwamba kuna Mungu aliye na nguvu zaidi atawajibu. Lakini mimi na jamaa za kimya kwa sababu naamini kwamba Mwenyezi Mungu analoliamua na kulipanga kwa maisha ya mwanadamu lazima liwe. Makofi mazito na vigelegele vya kutosha.